Kuna utumlo luanzo mwenga TV minone fatso karisa mkanga gazi ya ramu chemchemu here kawaida nukalana hala nyambo kwenda kuno na kuno na ni henzo mwenga TV ntegemeo ya nchi sana hasa na rerozi za kwambani mikoba chenda za granadi nganye tafauti tafauti vizi habari za pako dede nambola vize hano umazishini hamfuasi washisha mikoba chenda labda na uzitambulishe unafinashishia ni na vinashishika zangani umeone fuha fama kanjo mime sinara urawira rabanza zinarejene na kwa sema mfuoni ya kuma bahari yuyu taifani yangu ni manangu hata hahali zire kumongolesa ye kwa sabu ni manangu na uzungu ndoni zire na zire za gurana nafasi tafauti tafauti na shukuru kulengana na herifu ziutenga zirati kwa ya mazishi ya yuyu wa kutafifi okay. Kwa vizo na zinara kusharua ni asha zunefazi? Zinara kusharua asha zunefazi, charua katanoa, charua kirimu. Okay. Mkisa changwa fondo, mimi okay. Nefa fondo wa kiri wa menza. Oh, muna mpula hiku? Mpula hama tangani. Okay. Shukran sana. Na labda wa rekodi ama kamza rekodi? Wa rekodi, ya rekodi ni mkulu wangu. Okay. Hili mshabika manye jirina bimba haza kubrana mdinga njika zira koko sithu? Uwira wapangu mbibu. Uwira wapangu mbibu. Ani kofi mwana mungome kunyawala shambunu kwa kiriyama sikira nani wafungwa jina polisi ya nyali maza mkwiri anani kofi mwana mungome kunyawala shambunu kwa kiriyama na sikira nani wafungwa jina polisi ya nyali maza mkwiri. Oh, shukran sana. Kwa hivyo zangone fani? Kama kanjo sika mfungwa mdinga nyingine katika mazishi ya taifa mkoba chenda haha mzini hama ndungi. Habari za kwako dede? Nambola. Hey. Manyawe. Nambola. Habari za kwako? Nashukuru. Maana? Nambola. Ndo vizu labda uzitambulishe. Ah, mimi ni Fakitonyo Mpola Katsangani. Okay. Ni mfaa wapi ya mlani. Okay. Una vinawira wani? Na vinashishishi ya Katsangani. Vize labda uzafika mazishini ha taifa ambaye ni big nation wa washishishia 99 mikoba chenda mofaya vize labda telefono manyaze we mwenye mimi ni haa kwa sababu hiyo ni mwanangu wa taifa pekine sheni. Okay. Tafiti be nchere ni haa mazishini ni ndao kwa saa 12 haa jatiloni. Okay. Sikiro utungu sana. Okay. Nina vina wira mimi washishishi. Okay. Na labda wa uzambu kumona taifa mwenye life na mwenye kamaritana mwona kamare. Okay, ino shishi ya Katsangani na ino ya mofa ya vize rhythm napiga ino speed niyo mwenga ama itafauti? Speed niyo mwenga, kolabu niyo mwenga. Okay. Shukran sana. Nakura kwenu mwenga iwe nuni hiyo? Alifa piria walalu. Oh, piria walalu. Okay, hano kazira na mazishi? Kazira kwa sana fasi, kwa sababu mwole ya kasi. Okay. Anakarisa safari yinu yangu. Okay. Tami nasikira utungu shukala kazira. Okay. Takipeji, asikira utungu. Okay. Pore ni sana, pore ni sana. Nashukuru. Na labda katika kikosi cha kwenu unashughulika na nini? Mimi nashughulika na mpango wa mbukizi. Okay. Mbukizi mimi. Okay. Kila huni pia ni kuko. Okay. Kuni palungo ni mumo. Okay. Shukran sana. Sina baguzi. Shukran. Tam timura na shapira na fina. Okay. Atrofs. Okay. Cha uganga. Okay. Na tishaini. Okay. Okay. Kwa mwana yangu. Okay. Shukran.